Karibu Coach Store, ni mimi Christopher Same. Leo nazungumza juu ya kipato cha mama wa nyumbani kisheria. Kipato cha mama wa nyumbani kisheria. Kuna nchi mbalimbali kama za Western na nini zimeonesha kwamba a stay home woman, a stay home wife ana contribution, ana mchango wa shilingi ngapi kwa mwaka, yani income yake, kwamba kwa shughuli anazozifanya zile ni shilingi ngapi. Na hii ndio inatoa zana ya joint effort, kwamba unapooa mwanamke, unapotaka au unapoolewa au couples, kwamba either ni mwanamke au mwanaume, unapoachana, basi mnapoenda kufanya ile file divorce na nini, kuna mambo fulani mnagawana, yani kuna description kwamba mali zinagawanaje na vitu kama hivyo, watoto wanaishije na nini, mambo ya child support na nini. Sizungumzie child support sana leo, tazungumzia kipato cha mama wa nyumbani. Manake unaweza ukaona kwamba mama wa nyumbani amekaa ukazani kwamba si productive. Maana unajua kuna vitu viwili watu tunachanganya sana. Tunachanganya kuwa busy na kuwa productive. Manake unaweza ukawa uko busy lakini usiwe productive. Na unaweza usiwe busy ila ukawa productive. Sasa production inaweza ikawa ni ya huduma pia, au inaweza ikawa ni ya bidhaa. Kwa hiyo hiyo ndio production, dhana ya production. Sasa katika kisheria, mama wa nyumbani anatambulika kwamba ana mchango kwenye mambo yanayopatikana, mali za pamoja za au anaweza kawa hata mwanaume, kwenye mali za pamoja za familia. Sasa nazungumzia kwa mwanamke zaidi, kwa sababu ndio jamii nyingi zinaona kwamba mwanamke ambaye amekaa nyumbani ni hopeless na nini na nini. Si hivyo kama watu wanavyodhani, kwa maana ya kwamba mwanamke aliyokaa nyumbani, ambaye afanyi kazi, kisheria ana kipato chake, yani anathamanishwa kwa kipato fulani ambao inakwenda mpaka dola kadhaa kwa mwaka. Na hiyo inapatikana vipi? Kwa sababu kwamba mama wa nyumbani moja, katika midhania ya kimagharibi zaidi, anakuwa ni dereva wa familia. Ina maana ni dereva wa familia kivipi? Ni dereva wa familia kwa maana mama wa nyumbani yeye ndio anachukua watoto, anapeleka shule, anawarudisha nyumbani, pia anachukua mwanaume, anampeleka kazini, anamrudisha nyumbani. Sasa ile pale, na maana ungekuwa umehaya, umekuwa umekodi school bus. Kwa hiyo kama umekuwa umekodi school bus au umekodi gari la kuwapeleka watu nyumbani, kupeleka shule na kurudisha nyumbani, ina maana ile gharama imekuwa covered na mama na mke. Kwa hiyo kama mke asingefanya ile kazi, na maana ungelipa ile. Kwa hiyo ile inaitwa ni joint effort. Inaitwa kwamba ndio mchango ambao anaufanya. Mama wa nyumbani pia anakuwa ana shughuli mbalimbali, ikiwemo labda ile care, day care, anafanya care ya watoto. Sasa kufanya care ya watoto pia, kwa maana ya kwamba ile ina gharama. Kama angekuwa hayupo, ina maana wale watoto ungewapeleka katika day care. Kuwapeleka katika day care, wanachajiwa kukaa pale kwa saa moja. Kwa hiyo ukimpeleka saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ina maana kwa siku unatakiwa umlipe yule mwenye day care kiasi kadhaa. Kwa anapokaa naye, anapokaa nao wao, anapokaa mke, anapokaa na wale watoto wakati wao umekwenda kibaruani, ile ni mchango. Kwa ile inasabili, kwa ile hela ambayo utakiwa ukalipe kule, ina maana umeisave. Sasa unapoisave, ina maana ile ni uzalishaji wa mama wa nyumbani. Kwa ile inajulishwa kama kipato. Mbali na hivyo, anafanya laundry, mambo ya kufua. Kwa ufuaji uko wa aina mbili. Sasa katika tamaduni zetu, make unakuta mtu ana msaidizi wa kufua ambaye anamhudumia kiafya nini. Ukiweka mashine hapo ya kufua, unalipa umeme tu. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa ndio hivyo, unaweza kawa una hela lakini maono hauna. Kwa hiyo cha msingi pia, mama wa nyumbani anasimamia hizo shughuli za ufuaji. Lakini kwa tamaduni za kimagharibi pia kuna senta za kufua. Kwa watu wengi wanapeleka kwenye senta za kufua. Kwa hiyo yeye anaenda pale, anafulia kwenye mashine na nini, kwa anahakikisha ile hali iko vizuri. Kwa hiyo pia ni gharama ambayo unakuwa umeepuka.
Sasa hizo zote zinajumlishwa kwenye joint 40, kwenye joint 40, kwenye mali za pamoja. Kwamba hiyo gharama ungekuwa unaitoa, ina maana pia ungekuwa unaitoa, ina maana usingeweza kujenga labda pengine. Lakini kwa sababu gharama uitoi, kwa sababu kuna mtu yupo anafanya hiyo vitu, inakuwa hivyo. Lakini pia mama nyumbani ana shughuli za usafi. Hizo zote zinajumlishwa. Mbali na shughuli za usafi anafanya maki watu tunaangalia economic point of view, tunaangalia uchumi tu, lakini kuna mambo ya behavioral, kuna social, kwamba malezi ya watoto, kwamba ile well-being of the family. Kwa mama nyumbani anapokuepo tofauti, umemtoa mhudumu msaidizi wa kazi, humjui amelelewa vipi, amekulia vipi, labda na mapepo au ni mwanga au nini, huna habari hizo. Pia pengine labda ni imani tofauti na vitu kama hivyo, anakuwa karibu na watoto. Kwa hiyo anaweza aka watoto wakaanza kupata malezi ambayo ni tofauti kidogo. Lakini anapokuwa mhusika mwenyewe, ni mama mwenyewe ndio yuko pale, kuna uwezekano mkubwa wa asilimia zote wakapata maadili yale ambayo unayataka apate. Kwa hiyo pia kuna gharama ambazo unapunguza. Gharama ambazo unapunguza. Hii zote zinajumlishwa kwenye joint effort. Na mambo mengi sana ambayo yapo hapo. Kwa mbao ukiyajumlisha yote anaweza katoa kama kwa Marekani, mambo ya kupika labda. Kupika, maana kuna sehemu zingine kupika ni kununua, watu wananunua sana chakula kuliko kupika. Kwa ukienda kununua ni gharama. Lakini anapopika pale, ina maana kuna gharama fulani inapungua. Anaenda kufanya shopping, anaenda kufanya nini? Vitu kama hivyo. Kwa ukijumlisha hivi vyote, wamevirozesha hivi. Ukivirozesha vyote ukiviangalia, vinaweza vikatoa net nani annual income ya mama wa nyumbani kuliko ya wewe unaoenda kazini unaoipata. Kwa hiyo kukua mama wa nyumbani si kosa kisheria, na haimaanishi anatakiwa awe abaguliwe kisheria. Sheria haisemi hivyo. Lakini pia unaweza ukaenda kazini usiwe productive kuliko aliyoko nyumbani. Kwa hilo tena pia uweze kulitambua kwamba unaweza ukawa unaenda kazini na labda unapewa mshahara labda kiasi fulani, lakini ule mshahara pia usiwe productive, yani usiwe market. Unaweza ukawa uko busy lakini sio productive. Kwa hiyo sio productive kama mtu aliyoko nyumbani. Kwa hiyo kuna sehemu zingine mama wa nyumbani ni productive, wana sheria inamuona kama productive kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mambo mengi mengi anya, kwa mambo mengi ukiangalia shughuli za nyumbani zote zeni gharama. Zeni gharama zote za mambo ya nyumbani anazifanya mtu mmoja. Pengine hata asipozifanya yeye, ila zinafanywa chini ya usimamizi wake. Kwa hiyo she is a supervisor. Kwa kama anafanya chini ya usimamizi wake, ina maana pia unajua msimamizi mtu unafanya ujenzi, mama ameenda kuangalia kidogo huko kazini. Ina maana anavyoangalia mke ni tofauti anavyoangalia mtu ambaye ana interest ya haiko part kwenye ile kitu. Umeona? Kwa mke anaweza kana anafanya close look, yani check up iko vizuri na anahakisha kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo sasa inaleta kitu kinachoitwa joint effort, kwamba ana effort yake, ana mchango wa pamoja. Yani joint effort ni mchango wa pamoja kwenye upatikanaji wa mali za pamoja. Kwamba hayo yote yasingekuwa yanasimamiwa au kufanywa, mama nyumbani anaweza kawa ni msimamizi au anayafanya mwenyewe direct. Kwamba asingekuwa anasimamia au anayafanya, basi pengine usingenunua gari, usingejenga, usingeweka biashara kwa urahisi, usingeweka nini. Kwa hayo ndio yanasababisha sasa mama wa nyumbani mnapoenda kuachana, basi waweze kugawa hiyo portion. Kwa hiyo sheria inatambua kwamba mnapoachana, basi achukue asilimia kadhaa, achukue asilimia kadhaa kulingana na huo mchango wake. Kwa hiyo ufahamu hivyo kwamba ukiachana na mtu ni hivyo. Lakini pia katika sheria za Western wengine unapo maana hata kama umeoa una vitu, ina maana viliendelea. Lakini kimsingi wengi wakioa ni kwamba wanakuwa kuna agreement au presumption kwamba vitu vilivyopatikana baada ya yeye kuwepo ndio anakuwa ana lolo zaidi kuliko vitu alivyovikuta. Lakini je, alivyovikuta vilikufa wakati yeye yupo? Ana mchango gani pia kwao kustawi kwake? Kuwa makini na hilo, kwamba si kwa sababu yuko nyumbani ukaona kwamba si productive, ni productive zaidi. Kwa hiyo na ana kipato kikubwa zaidi pengine hata kuliko wewe unaenda huko. Kilipa wapishi, kilipa mambo ya nguo, kilipa watoto, kilipa nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina minimize cost. Ni court store.
unapata taratibu mbalimbali za kisheria, taratibu mbalimbali ambazo si za kisheria, lakini zinaweka, zinakupa mwanga na ufahamu zaidi. Mimi ni Christo Masami wa Court Store. Subscribe, share, comment. Uliza swali, utajibiwa muda wote. Asante.